baby naye akawa na bango ambalo na ujumbe mzito. Je, kwa nini ametembea na bango na namna hiyo? Tutaweza kupata mambo mengi sana kutoka kwake, na pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Baby naye mambo vipi? Kwa habari. Kwema. Kwema kabisa. Mzima kabisa. Maisha yanaendaje? Yaani maisha hapo murwa kama unavyoniona. Ngela sana kwa kutabasamu. Asante. Mjinga. Sababu lako watu wanasema ah baby naye siku hizo umekuwa na tabasamu kila muda unatabasamu. Siri ya mafanikio ni? Furaha. Ya, yeah, ushakuwa na furaha basi tabasamu zinakuja. Kuna muda unatakiwa stress uzeke unazeka pembeni, maisha mengine yanaendelea. Yeah, of course. Baby naye ulitembea na bango ambalo ilikuwa na ujumbe mzito. Hadi baadhi ya watu wakasema da baby naye umepata kichaa nini au kuna nini? Hebu tuambie kwanza, nani alikupa ile idea? Idea ilikuja ya kwangu mwenyewe, kwa sababu mimi ndio mwimamuzi na mimi ndio nilitaka. So idea ilikuja ilikuwa ya kwangu mwenyewe, na bila kusahau ile ndo bango bora ambayo haijawahi kutokea tangu mabango yawekwe. Hivi unajua na? Ilikuwa ile ulivunja rekodi. Nilivunja rekodi ya mabango yote. Kuna baadhi ya watu wanaweka kama mabango waume zao, lakini wewe kutembea tu na bango unatafuta mwanaume mwenye vigezo vya umri wa miaka 21, 18 hadi 70 ulitisha. Afu kikubwa tu Tanzania mjue. Mimi ni BBC nishaujiwa. Sema tu amfuatilie. Na hii issue ya bango ningekuwa nchi nyingine ambayo wanafuatilia, mimi ningekuwa sasa hivi niko mbali sana. Ningeshapata ambassadors sio nini. Umeelewa kwa sababu amfuatilie. Lakini nimeshaandika kwenye majarida ya nje. Umeelewa? Nimeshaandika mabaka wa Ghana walikuwa wanasema huyu wa kwetu, wa Ghana, wa Nigeria walikuwa wanasema huyu wa kwetu. Wa Tanzania mmelala hiyo. Wataka kuvuna wa Ghana. Yo Tanzania milala yo. Yeah, Tanzania milala yo. Unajua ni kitu ambacho nimefanya kimevunja sio rekodi tu. Yaani sio Tanzania tu, kilivunja rekodi karibu duniani. Umeona watu mbali mbali kwa anapiga simu. Kijaje kutokea? Tunaonaga tu kwenye sinema, lakini ile serious haijawahi kutokea. Wa Kenya mara nyingi wakishaona mtu tu ashakuwa maarufu Mtanzania wanasema huyo wa Kenya huyo. Vipi kwa upande wa baada ya kwa? Hadi wa Kenya waliniandika. Lakini wa Kenya waliandika kama Tanzania, ila waliniandika sana na waliniongelea. Yaani mimi Kenya, Uganda, Malawi, East Africa waliniandika na kuniongelea. Nasema ni mwanamke mjasiri. Shupavu. Ya kima kabisa. Hatari. Nijipigie makofi mwenyewe jamani. Baadhi ya watu wanasema dai bibi naye umekosa mwanaume kweli wa kukutongoza hadi ukaamua kutembea na bango. Ha, kwa kweli sijakosa mwanaume, na DM walikuwa wengi, ila tu maamuzi yangu nilitaka nipate mwanaume wangu, na ndio maana yule, yani umeona kila kitu kuna sababu. Unajua kila kitu kuna sababu. Nimebeba bango, nimetafuta mwanaume na nikapata mwanaume. Mhm. Mwanaume mwenye vigezo. Nilikuwa navitaka. Mwenye ufa Mungu, mweusi. Maana nilishasema kama sitaki mwanaume mweupe. Nisemaga sitaki mdengereko, makonde. Ehe, nishasemaga sitaki wanaume wenye ambao sio mablaza mimi na vasura zimebana. Nimeshasemaga yeah, nikataja vigezo vyangu, hayo mausi yawe mrefu, mwenye ufa Mungu. Ndio nilompata. Kuna baadhi ya watu walisema baby naye unakosa nini kwa sababu baby naye upo vizuri, ni mjasiriamali, ni mwanamke ambaye unajitosheleza, hela unayo. Imekujikwaje hadi ukawatembea ukaanza kutembea na bango? Hata ufanyaje katika hii dunia, hata uwe na hela nyingi kiasi gani, lakini bila kuwa na mtu ambaye unampenda sana bure, yani hiyo ndio mkai kwa kujua, kwa sababu na maana Mungu akaumba mke na mwanaume. So unaweza kuwa na kila kitu, lakini ukosa kitu kidogo na kukika kwenye amani. Mimi sasa hivi nina amani, nikifa na mimi vipi? Tatizo ni nini? Yeah. Ukikoa tu. Yeah, namshukuru Mungu. Ni mtu ambaye ananielewa na mimi namuelewa, hivyo. Tunapendana, ananipenda, hivyo. Vigezo ambavyo uliviweka kwenye ile bango, je, na huyu mwanaume ambaye tayari ushampata ametimiza vigezo vyote au ametimiza kwa asilimia ngapi? Ana vigezo vyote, yani msubirie tu ndoa. Ana vigezo vyote. Vote. Unajua mwanaume watu hawajui. Yaani mwanaume inabidi ajue wajibu wake ndani, ajue wajibu wake nje. Namshukuru Mungu. Anajua kila kitu. Yeah. Anakupa la ile ambayo unaipenda. Yeah. Mhm. Mwanaume tabasamu ni nani? Yeah. Yeah. Yes. Mwanaume wa bango. Yeah. Wa bango. Ametokana na bango. Yeah, of course yes, nitikie ndio. Unajua kwa kitu wamesema, oh, kwa nini ndafuta mwanamume mtandaoni? Mtandaoni, naomba nikuulize. Mtandaoni wao wanaume ni wanyama au wanawake zetu wale? Yeah, kwa nini mtu anakwambia, unajua mitandao
Emilesisha, mimi nimetembea nchi, nimetembea baadhi ya nchi kwa sababu mitandao ya kijamii. Watu wanapata mashua, naenda kusoma nje kwa sababu mitandao ya kijamii. Watu wanapata deals za kazi kwa sababu mitandao ya kijamii. So mtu asije hata siku moja kazi kwa mitandao ya kijamii kwa sababu kapata mwanamke kwenye mitandao. Kwa hiyo mitandao ni nani? Si mwanaume. Umeelewa? Kuna wanaume ambao wanafanya kazi mabenki, wana viongozi, mawaziri, mabosi wapo mure. Sasa mtu anambia wewe umpate mwanamke mitandao ya kijamii, mimi namuona mshamba tu. Yeah. Mshamba. Sana. Okay, Binai, baada ya kupata huyo mwanaume ambaye sasa hivi upo naye. Yeah. Tunataka tufahamu taratibu zipi ambazo tayari ushazifuata ulivyowaahidi kwamba utafunga naye ndoa. Je, okay. Ushafunga naye ndoa tayari au bado? Ndoa bado, na lazima niwaambie kwa sababu niweke sawa Tanzania wajue. Masuala yangu ya ndoa yote yalikuwa na ilibidi wafanye sometimes. Umeelewa pamoja kile kipindi chetu cha Hello Mr. Right. Umeelewa? So kutokana sababu ambazo zipo nje wazo wote wakashindwa kuelewana, maisha yanaendelea, tutafunga ndoa yenyewe. Yeah. Tutafunga ndoa. Yeah. Mkono upo na pete, ni ushavalishwa tayari ya uchumba. Eh, pete mimi wangu ushavalishwa muda mrefu sana. Uchumba hiyo. Yeah, sasa tunafuata taratibu za kuweza kufunga ndoa yenyewe. So kwenye ndoa tarika. Kwa hiyo ndoa haitatangazwa kama ulivyoahidi kipindi cha awali. Ndoa yangu lazima itangazike, na hiyo ndoa yangu ikafanywa kienyeji yenyeji. Hila tu wale wasema tu Mlimani City sio nini nini wametujaza. Umeelewa eh? Lakini mwisho siku akaja kutumia. Mwisho siku tukaja kugundua anataka kututumia kwenye kipindi chao. So tukashindwa kuelewana. Lakini sikuwa kuna masuala kidogo. Ndio maana tukashindwa kuelewana. Yaani mpaka kuona sijafanya chochote. Maana tumeshindwa kuelewana. Yeah. Au umetaka dau kubwa. Ah, so dau kubwa. Ya tu tumeshinda kuelewana, ile watu nisitek kuna mbele sana. Kwa sababu ile ni media, na ni media kubwa. Ya tu tumeshinda kuelewana, mjue hivu. Na nitaka nifanya press, na sitofanya press. So waendele tu kufanya kipindi chao. Na mina watakia kila la heli. Lakini tumeshinda tukuelewana kwa amani kabisa. Kwa sababu ile ni media, na mwisho wa siku, ndapeleka nyimbo yangu. Mwisho wa siku, ndapeleka kipindi changu, hivyo. Kwa hiyo, ilionekana kwanza baada ya kukosa mwanaume kwenye ukinivukua natembea na bango mtaani ukaamua kwenda kwa Mr. Light. Hello, eh, je, huyo mwanaume ulimpata kwa njia hiyo? Yeah, Mr. Right. Kuna baadhi ya mwanamke mmoja ambaye nilimuona na nikaenjoy sana nikacheka. Alimuuliza mwanaume, "Hey, wewe unavuta sigara, unafanya nini na nini? Wewe kigezo chako kipi ambacho kilimshawishi hadi ukapata mwanaume ambaye upo naye kwa sasa?" Kigezo changu ni kumuona wakati Bravo anakuja, nikaanza kumfuatilia. So nikajua tu mtu ambaye anapenda masuala ya kanisa na anaofia Mungu. Iko ndo kigezo kikubwa sana. Mengine tutavumiliana, tutaambizana. Ila kikubwa, mtu ambaye nimemchiti Amina. Bibi nani nimemchiti anaanza kuumia mwenyewe. Hivi unajua kujikumu mwenyewe ni mbaya kuliko mtu kukukumu. Yeah, ndio hivyo. Binafsi mimi hapa nikimchiti lazima nijikumbuke sasa kwa nini? Kwa nini mimi mchiti? Lazima tuchiti. Lazima tuchiti. Hapana. Niongelea mfano. Mfano. Yeah. Si kuchiti kama mwenyewe. Siwezi kumchiti mimi wangu, mimi mpenda, ninataka mwenyewe. Siwezi kumchiti, nampenda sana, nampenda sana. Watu wanasema oh umeachana sio nini ndugu yangu. Nadhani si mmekuja mtuona wote. Hamjamuona? Sisi tumemuona, lakini kuna baadhi ya watu wanasema mmeachana kutokana na ulivyoanza na sasa hivi tunaona kama tofauti. Utofauti wake nini? Watu wanatamani kuendelea kumuona kwenye mitandao kama ulivyoahidi kipindi cha awali. Huyo kitu ambacho ndio kuelewa kitu kimoja. Fred mume wangu ni mtu wa kanisa, mtu wa makanisani. Siwezi kukaa kwenye mitandao kijamii nikamkisi, yani kitu ambacho yakipendi. Na lazima mwanamke afuate sheria zile za mume wake. Umenielewa? Mimi nitamposti Fred, lakini siwezi kuwa na siku moja sio nimekaa naye, sio namkisi, sio nini, hapana. Yaani kama ukakaa naye hivyo. Kwa hiyo lazima mimi nifuate sheria za mume wangu. Mume wangu ni mtu wa kanisa. Kiingia kwenye page yake anza unaona ni mtu wa kuimba masuala ya kanisa. Sasa lazima nifuate. Yeah. Bwana hongera. Asante.